mambo ya disaster funds ambayo nimesikia ni kweli kabisa kama nimepata kutoka ofisa wangu this morning ya kwamba tunakuanga na hiyo fund. Huyu ndio mkubwa yangu. Unajua hii county nimekuanga na wakubwa wengi. County assembly na mimi. So muangalia ya sana. Nikisema ile pesa mimi nataka ya Muchai anipitishia kwa assembly. Na asinilete fita. Mimi naona yeye anasema sawa sawa. So I think tutaenda kuangalia, nilikuwa nataka tutatuma watu waangalie how much was the cost, mambo kama hiyo, wa assess, and then we will sit with my officers tuone vile tunaweza saidiana in terms of how much has it cost you. We will never maybe give you everything, yeah. But at least tuone kitu ambacho tunaweza saidiana kulingana na zile sheria zetu tuko nazo. Nimesikia mambo ya electricity. Hiyo ni kitu ambacho ndugu tunataka tutaangalia. Tunataka kuja kuangalia mbona kuna hatuna electricities kwa town. Itatusaidia pia kwa mambo ya security. Unajua mwizi hataki mwangaza. Anapenda mahali iko giza. So hiyo mimi mwenyewe nitaangalia, nitauliza watu wa KPLC waje wasumbuke, alafu tujue shida iko. Hiyo barabara nimesikia hiyo mara mingi, hata wakati nilikuwa natembea kwa hii town, yeah. Nilikuwa naambiwa mambo ya access roads. Hiyo ndio unaona hiyo machines ambayo tuko nayo kwa uwanja. We want to see zile ambazo tunaweza tutengeneze, zile ambayo tuwezi tuiuse, alafu tununue proper machines ambayo nikikuja hii town, all these access roads tunaotengenezea, ili hata shida kama hii ikitokea magari yatakimbia haraka bila shida.